ile kazi aliniintroduce tufanye haikunifurahisha. Juu mimi sijaumbwa hivyo. Nilipata huyo mwanamke ni mwizi. Nikakuja nikafuatilia. Nikajua mamangu anatoanga siri zangu. Juu alinichukia wakati aliona juu kuna wakati nilikuja nikajua ananisengenya kuhusu hiyo ugonjwa. Alikataa kushika simu zangu na ilifika mahali mpaka akaanza matusi. Ananiambia acha kunisumbua mimi, nishamalizana na wewe. Usijione venye ulikuwa unajiona wakati ukiwa mrembo, ukiwa na sura, ukiwa na mwili. Nishamalizana na wewe. Lily. Yes. Mambo? Poa sana. Yes. Happy to be here. Karibu. Uko namna gani? Mimi niko poa. Huku ni wapi? Huku ni Kidimani town, Machakos County. No wonder safari imekuwa ndefu. Yeah. Lakini si sana. Si sana. 2 hours hivi. Lakini tunafurahia kwamba umetukaribisha. Asante na karibu tena. Haya, twende basi ukatueleze, lakini tuanze na jina lako. Kwa majina naitwa Lilian Mbinya Mutua. Mimi ni single mother wa watoto 2. Nimekaa kwa ndoa ya miaka 5. Na karibu niwaelezee story yangu. Asante sana. Tuko hapa tukusikize. Leo siku ni yako. Siku ni yangu leo. Tumesikia mwito na tumefika. Asante tena kwa kunisikia na kukuja. Sio rahisi. Yes. Sasa ukiwa kwa ndoa ni kumaanisha ulikuwa na bwana. Nilikuwa na bwana. Yes, kabla kuwe bwana mulipatana namna gani? Tulipatana maana nilikuwa nafanya. Hiyo time nilikuwa nafanya kazi ya mbaa. Nilikuwa nimeajiriwa mbaa. Fenye unaonanga tu customer anakuja akiwa nataka kuuziwa nikamuzia. Mara ya kwanza akaenda akarudi. Na hiyo time hata mimi nilikuwa kwa stress juu nilikuwa na mtu tulikuwa tumeachana na yeye alikuwa kwa stress kama hizo. But sa mpango wa kando. Akaniambia nataka urafiki. Tukakuwa urafiki from 2019. Hapo ndipo tulianzia. Tukaendelea mpaka sasa hapa tumeachana. But kwa hiyo wakati wote hakukuwa na changamoto. Tukiwa na siku 5 hivi. Hiyo 2019 sasa. Tulipatana mwezi wa 7. Sasa venye alikuja alinielezea, hakuniambia kama ako na bibi. Alikuja kama mtu single. Na mimi hiyo time nilikuwa bado single. Nilikuwa na mtu na akaniacha. Sasa unajua mimi hata nilikuwa natafuta mtu. Nikaona mtu mzuri ni huyu. Tukaanza hapo sasa. Venye alikuja akiwa mtu mzuri sana. Kama ni pesa alikuwa ananipea, but sikuwa anajua kama ako na nia nyingine. Sasa hiyo nia ndio imetuleta hapa. Hiyo nia sasa ndio imewaleta hapa nikuje niwajulishe. Hata mtu mwingine ako hapo ajue tu mambo venye inakuanga. Haya, mkaanza safari sasa. Wewe ni bibi na bwana. Sasa mimi ni bibi na bwana. Mara ya kwanza tukalala kwa nyumba za kukodisha. Ikafika mahali tukaanza kukaa nyumba moja. Tukakaa siku za kwanza mlikuwa mnapatana kwa lodgings. Haikuwa siku mingi. Ni siku 5 hivyo tu. Na huko si ati mlikuwa mnaenda kuomba? Hatuko tunaenda kuomba. Sasa fenye tulipatana baada ya siku 5, tukitumia protection, silikuwa sina burst. Nikamuelekeza kama tunaweza enda tupimwe. Akaniambia ako sawa. Tunaweza enda tupimwe. Mkapimana na akasema mko sawa. Si hamkupimana na macho. Ako na wasiwasi kiasi. Mimi nikafikiri tu ni kama mimi sometimes mtu akwambia nataka mpimwe, unastuka kwanza. Nikamweka kwa hiyo kiwango. Nikampea time. Baada ya siku 2 nikamwambia kama amejipanga twende tupimwe. Sawa. Twende tuketi pale. Sasa utupe story yote. Sawa. Thank you. Karibu. Na leo umesema tutakaa kwa viti natural Na unaona hizi viti ni mzuri. Hapa ndio nakuja kujituliza mawazo wakati mwingine. Hapa. Very nice. Ulikuwa unatueleza ulikuwa unaona ako na wasiwasi hataki kwenda kupimwa. Hiyo siku 5 tulikaa tukiwa tunatumia protection. Siku moja ikabust. Nikajihisi wasiwasi. Sikuwa nahofia mimba, nilikuwa nahofia kugonjeka. Nikamwambia hii hali ni ngumu. Situende tupimwe. Akaniambia sawa. Hiyo time hata leo ana gari yake, alikuwa anachukua kaaya. Akaniambia masaa ingine ataniita nitokelezee kwa barabara twende. Akaniita mwendo wa saa 7 hivi. Sasa mimi nilikuwa nadhania
tunaenda hospitali ya government. But tulienda chemist. Tukaingia na yeye. Akaenda akajifanya mtu mgeni sana kwa hiyo chemist. Akasalimia, habari yako mzuri, mimi naitwa fulani, huyu ni bibi yako, nimekuja tuangalie hali yetu. Ni bibi yangu. Nimekuja tuangalie hali yetu. Si nani, mtu wa chemist akatuambia sawa, alikuwa madam. Akatuambia sawa, ketini. Kuna mahali tuliingizwa hivi, hapo ndani hivi. Akatuambia mnaweza keti hapo tuongee. Mmesema amekuja kuangaliwa, mmefikiria aje ndio mkuja, ile maswali tu ya kawaida. Mimi nikaongea. Nikasema huyu ni mtu wangu, ni mgeni kwangu, ndio maana nimekuja tufanye nini? Tuangaliwe. Akaniambia sawa, mkijifuata hivi na hivi, hizo sasa maswali. Tukapimwa. Tukipimwa, kuna mali aliweka chini hivi, resort. Akasema anataka atulize maswali kidogo. Ndio watu wengi wanakujanga wanapimwa, wakitoka hapo wanaenda kuuana, wengine wanaenda kuleta vita nini. Akaanza na mimi. Ukipata rafiki yako ni mgonjwa, utafanya nini? Nikamwambia siwezi mwacha juu ya hiyo. Tunaweza jua, tunaweza ishi aje. Tutajua. Na yeye akaulizwa. Yeye akasema hata akipata mimi niko mgonjwa, hawezi niacha juu ya hiyo. Mlikuwa mmependana kweli kweli. Sasa resort ndizo zilitolewa, zikawekelewa hapo. Isilikuwa negative, sikuwa na shida. Tukirudi kwa njia akaniambia, mbona ulikuwa unanishuku? Nakwambia sikuwa na shida. Nikamwambia sikatai. Hakuna mtu anasemanga ako na shida. Nilikuwa sasa nataka nijue ukweli na wewe ujue ukweli. Tukaendelea. Baada ya miezi 5, hiyo mwanamke alinitumia 1000 kwa simu yangu. Yule wa pale chemist. Hiyo simu hata imeharibika kioo, nataka nipeleke iwekwe. Juu ndizo iko na hizo messages. Akanitumia 1000. Nikamuuliza 1000 ni ya nini? Juu jamaa alikuwa ananipea pesa mingi. Alikuwa anakupea pesa mingi? Kama kwa siku anaweza nipea 1500 kila siku. Nikimwambia naenda saluni, sikuwa na shida ya pesa. Ati nitaitisha pesa kwa mtu. Nikamuuliza umeniwekea ya nini? Akaniambia nitakueleza. Kwanza tumia pesa. Nikajisikia hapana. Nikaona wacha niende hiyo chemist. Mahali nilikuwa naishi si mbali sana. Tuseme 5 minutes nikiwalk. Nikaenda mpaka hapo. Nikamwambia umenitumia pesa nini? Najua sijakuelewa. Nimekuja unielezee ni ya nini. Juu mimi yenye nilikuwa na shuku labda kwa urafiki na huyu bwanangu. Fenye sasa alinitumia hizo pesa. Hiyo ndio ile mambo ilikuja kwa mafikira yangu. Sikufikiria kitu kingine. Nikaenda akaniambia kuna mambo haikuenda mzuri. Ni kama hizi kits za kupima kuna fenye sinakuanga. Nikamuuliza sinakuaji na tangu unipime sijairudi hapa na hakuna siku ushainiona hapa tena nikipimwa. Ulijuaje kama siko sawa? Hata hapo nilikosea kusahau kumrecord. Akaniambia sijui kwa nini kuna watu wengi wameleta complaint hapo. Juu wakipimwa sinaleta siko sawa. Baada ya miezi kadhaa siko hivi. Nikamwambia hata tusiende sana. Hebu kwanza nipime tena. Akanipima. Penye alinipima alikuwa hataki. Alikuwa amengawia. Amekataa. Nikamuuliza mbona unakataa kunipima? Si nitakulipa, si unipime. Akanipima. Kunipima ikakuja negative. Ni positive. Positive yani nimeambukizwa already. Nikamuuliza kwani nilikuwa hapa lini? Baada ya miezi 5. Akaniambia yeye haelewi. Kuna mwingine amekuja na hiyo complaint. Ndio maana alikuwa anataka aniangalilie kama mimi hata niko sawa, sijui nini. Kupimwa nikatoka hapo tu hiyo siku. Nikaenda mpaka Matu Hospital level 4. Nikaenda nikapimwa. Mpaka hata mtu akashangaa mbona uko na wasiwasi? Nikamwambia hapana, nataka tu kujua hali yangu. Na ukijua hali yako, nikamwambia haina shida. Nikapimwa. Kupimwa walikuwa wanataka kunianzisha dawa hiyo siku. But unajua mimi roho yangu iko kwa ule mwanamke, kwanza nimuulize ni nini ili happen. Ndio yeye ndiye ameanza hii maneno. Siku anajua. Penye nilirudi kwa nyumba, nimetoka kwa government, nikarudi kwake nikamwambia nimeenda kwa chemist na nimeenda hospitali, nimepata hivi. Akaniambia kuna kitu aliniambia. Mimi hata tukienda wapi huwezi niweza. Juu unajuaje
ulikuwa umepimwa wapi nyuma? Aliniuliza unaweza nipeleka wapi? Juu unajua aje hapo nyuma ulikuwa umepimwa na ulikuwa sawa. Kuna ile kazi alikuwa anafanya kukuja tu. Kuna kampuni ilikuwa imemwajiri sitaitaja. Alikuwa anaenda anarudi. Sasa venye alikuja nikamwambia venye nilijipata. Akaniambia kwanza tuachane na hiyo maneno. Na nasikia hiyo mambo nimempea stress nayo. Nikamuuliza na kupea stress nayo unamaanisha uijui? Akaniambia yeye haijui. Labda mimi sasa nimuelezee. Nikamwambia nilijipata iko hivi na hivi na sijui ni kwa nini. Hata yeye akaniambia ajui kwa nini. Mimi nilikuja kujua through simu yake. Fanya alilala hivi niliingia through messages, through WhatsApp nikaona. Fanya niliweka hiyo namba hiyo mtu wa chemist. Sasa ndio niliona venye wamechat kwa muda mrefu. Kuna mtu nakuja naye, ukikuja nitajifanya hatujuani, iko hivi na hivi. Sasa nikajua kabisa ule mtu wa chemist ndio amenifanyia hii mambo. Juu si mimi peke yangu nilikuwa nimepelekwa huko. Juu kuna mwenye alikuwa amesema mwenye nimekuja naye hajashukwa. Mwingine amesema kuna mwenye na unaona simeachana na 5 months hivi, miezi 7 hivi. Ndio sasa nikuje kufikia. Sasa nilikuja nikaninio confirmation yote, nikaona ni huyo mtu. Mimi venye tulikaa hivyo kuanzia hapo tukijuana, nikamwambia nimejua kweli kupitia kwa simu yake. Alikataa kupimwa kabisa. Siku moja tukakunywa pombe. Tukiwa kwa nyumba, nikasema acha ninunue tule tunini twa kujipima. Ndio alikuwa ameniambia tutapimwa, nikaenda nikanunua. Akakataa kabisa kupimwa. Lakini akilala mimi nikampima. Nikapata ako hivyo. Sasa asubuhi yake nikamwambia nilikupima, akakuwa mkali sana. Nikaona anaweza nichapa, nikamwambia wacha tu ifike hapa, ipike hapo. Sasa hapo wakati aliona nimeinsist sana juu kitu ilikuwa inaniuma. Hata nikikuwa mgonjwa namwambia sitwende hosi, hataki. Mimi kwanza nilinjikataa. Miaka 2. Nataka kuuliza wakati ulihakikisha kwamba umepata ugonjwa, ni nini kilikukujia kwa mawazo yako? Nilikujua na mambo mingi sana. Juu hiyo sio ilikuwa natarajia maishani mwangu. Tangu uzaliwe kuna ile mambo unatarajianga ukae maisha mazuri. Juu mimi nilikuwa ni mtu wa kujikinga sana. Nilikuwa nakataa pombe. Juu nilikuwa najua mtu anaweza nifanyia kitu baya. Nilikuwa nimejikinga sana. Juu nilikuwa hiyo wakati watoto wangu walikuwa wadogo, nilikuwa nataka niwasomeshe nikiwa sina changamoto mingi. Juu nimeona watu wamepitia hiyo hali ya hiyo ugonjwa si nzuri. But ilikuja kunipata. Sasa venye nilimwambia niko mgonjwa, twende tukapimwa, akakataa kabisa. Nikampima akiwa mlevi. Hapo alianza kukasirika. Shida ilikuja hapo. Wakati nilimwambia nimempima akiwa amelala. Aliniambia nilimkosea sana. Anajuaje kama hizo ni nini yake? Yaani alikuwa anashidia kitu kama hizo. Mimi nilijikataa. Kwa hiyo wakati wote kama miaka 2 hivi au kuanza kunywa dawa. Nilikuwa nimejikataa kabisa. Nilikuwa sasa najiuliza mbona hii hali ilinipitia na venye nilikuwa nimejikinga. Penye mamangu alikuwa ananiambia nikae maisha mazuri, nisipitie kama vitu kama hizo. Sasa hiyo kitu ndio ilikuwa inaniumiza moyo. Ikafika mahali nikaona hali yangu inaendelea vibaya. Nikaenda tu kama naanza tena kupimwa upya. Kwa nini ya hospitali ya government. Nikaenda nikapimwa, nikawauliza nikipimwa saa hiyo ndio hiyo siku nilikuwa nimeamua. Mkinipima saa hii nitaenda na madawa. Nikipata niko mgonjwa. Juu nilikuja kama mtu mpya na sikupata mwenye nilipata ile wakati. Akaniambia sawa, tukipata uko hivi utaenda na dawa. Nikajipata hali ni ile tu nilijipata mara ya kwanza. Nilianza kuchukua madawa. Nesa madawa si rahisi. Si rahisi. Kusikunywa ni shida sana. Juu kama ujizizoea, kuna venye unasikianga ukisikunywa. Hata unasikia una appetite ya kuikunywa tena kesho. Hiyo hali iliniumiza moyo sana. Juu ilifika mahali nakunywa leo, kesho naacha. Hata kuna wakati nilifika na sipewa napitia kwa choo ya hiyo tu hospitali na situpa hapo. Nilikuwa nasikia nimejichukia. Hawa watu hospitali wanashindwa wanakupikia simu. Kuja. Nikasema naweza kataa na siku moja niwe serious waende waniingino. Wacha tu niende.
Sasa hiyo kuenda napewa ndio sitaki ni waone kama sitaki. Napitia tu kwa choo kama najisaidia na situpa hapo. Ikafika mahali nikaona ni kama nakosea Mungu. Hii kupitia na kunaweza kuwa kuna mtu anasihitaji. Nikasiacha na nikakaa hivyo kwanza tena mwaka ingine moja. Kukaa hivyo ndio sasa hali yangu imekuwa mbaya. Na wakati huo bado mko na yeye? Tuko na yeye, but ilifika mahali 2022. Tulipatana 2019. 2022 akaacha kunisaidia venye ilikuwa inafaa. Nikimuitisha pesa, ananiambia atanitafutia. Nyumba akilipa, anangawia kulipa, si kama mbeleni. Sikuwa namkumbusha kulipa nyumba. Ilifika mahali namkumbusha kulipa nyumba. Ikafika mahali nafungiwa. Nikamwambia mimi ile kazi naweza fanya ni ya mbaa. Sijasoma. Ulinipata kwa mbaa. Nilimrequest vizuri sana kama bwanangu. Wacha nirudi hii kazi nimezoea nifanye na si eti tumeachana. Utakuwa unanipata hapo kwa kazi. Hivyo hivyo juu nilimwambia mwenye ameniitia kazi. Ni mtu tumefanya naye miaka mingi. Nilimpigia simu akaniambia ako na kazi. Lakini kazi yako nayo sio within hiyo town. Ni town nyingine. Bado tu ya mbaa. Akaniambia kama naweza enda fanya, niende nifanye. Nilimwambia kazi nimepata na naenda town nyingine. Kwanza niliacha vitu zangu Matu, nikakuja huku sasa Kidimani. Nikapata nyumba nikakaa. Alikuwa anakuja tu mchana, sometimes usiku. Masaa ile yangu ya shift kuisha, but Jumali nilikuwa nafanya, tulikuwa tunaenda na shift. Kama mimi natoka usiku, anakuja mchana mahali niko. Ikafika mahali sasa akaacha kukuja kabisa. Nikamuuliza shida ni nini? Nikampigia simu mara mingi sana. Alikataa kushika simu zangu na ilifika mahali mpaka akaanza matusi. Akaniambia niache kujifanya. Anajua nimalizana na mimi. Sio kama zamani hata venye nilikuwa najiona nikiwa na mwili. Na mambo sasa ikawa hivyo hivyo tu. Anakuambia alimalizana na wewe? Nikimpikia simu nikimwambia mbona uko hivyo, kwani mbona hivi? Ananiambia acha kunisumbua mimi, nishamalizana na wewe. Usijione venye ulikuwa unajiona wakati ukiwa mrembo, ukiwa na sura, ukiwa na mwili, nishamalizana na wewe. Unajua sasa mimi akiniambia hivyo nafikiria tu ile kitu alinifanyia. Nikajua already huyu mtu aliniambukiza kabisa. Hamkuketi kuongea kuhusu hiyo? Hata atakangi hiyo story. Kwanza mkitaka msikizane hata nakwambianga. Nikikuja kwako unajua unanikumbusha ile mambo, niambie kitambo. Nisikuje. Atakangi kuambiwa hiyo story. Ama mkiwa mahali tu, asikie mtu mwingine anaongea mambo yeye ugonjwa, atakangi. Atakangi kabisa. Aliniharibia maisha yangu na akaniacha na akaenda. Haya. Ndio mweze kupendana, wewe ulimpendea nini? Alikuja kama mtu mzuri sana. Akaniambia alikuwa na urafiki hapo mbeleni na ukaharibika hivi. Alikuwa anasema wanawake ndio walikuwa na madharau. Wengine wanamuimbia pesa ya kazi. Juu hiyo kampuni alikuwa anaenda na pesa mingi sana kwa nyumba mahali analala. Akaniambia anasikia amechoka. Mimi nikamwambia na mimi nilikuwa na mtu na akanifanyia hii na hii, hata mimi niko single. Si unajua amesema ako single na mimi niko single. Lazima mwingu. Nikasema mimi nimepata mtu. Tukaanza maisha hapo. Alikuwa mtu mzuri sana mbeleni. Nikafika mahali akaniambia nataka kuona mzazi wangu. Hiyo time mamangu alikuwa anaishi Nairobi. Alikomboa tu gari venye alikuwa anakaa, tukaenda mpaka Nairobi. Akaona mamangu. Lakini nilikuja kujua alikuwa anaona mamangu njoo ananipenda. Kwa nini? Alikuwa anaona mamangu njoo ile pesa anabebanga in case nikimuimbia ajue mtu anaweza daisha na anjue kwetu. Hiyo ndio ile kitu nilikuja kungudua. Ilifika mahali nikamwambia si unasemanga mimi ni bibi yako. Si unipeleke kwenu. Sasa hapo ndio nilikuja kujua jamaa ako na bibi na watoto wanne. Mkikutana alikwambia ako single? Ako single, ameachana na mtu juu ya 1 2 3 kumuimbia na sasa sisi tukaendelea na maisha. Wakati namwambia nipeleke kwao, akaniambia ana uwezo wa kunipeleka kwao. Juu mamake atamuuliza huyu ni nani? Nikamwambia sitamwambia ni bibi yako. Akanjitolea akaniambia mimi nilikuwa na bibi mwingine na watoto wanne. So wewe ulikuwa mpango yake ya kando? Na mimi sikuwa najua. Tukaendelea hivyo mpaka bibi yake akajua.
Kafika mahali ananiambia bibi yake amemuulizia kuhusu mimi. Bibi yake ameona Facebook picha zangu. Unaona fanya una chat na mtu tu Facebook, unajua huyu ni mtu na mpenzi. Anafuatilia picha zangu, watoto wake wameona picha zangu, wameonyeshwa na mama yao, hivyo. Ikafika mahali nikajua sasa ako na bibi. Na wakati nilijua ako na bibi, nikamwambia sifi nzuri. Ungeniambia tu ukweli. Huyo mtu ameniharibia mambo yangu mawili. Kunidanganya ananioa na kuniambukiza. Na akafanya niache kazi na niache hivyo. Sasa nikuje kuteseka nifike hali kama hii. Mliwachana na yeye lini? Last year ndio mambo imekuwa wazi. Ndio ilifika mahali akaniambia nisishinde nikimpigia simu. Hata hayuko Kenya. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia ako Uganda. Nikafuatilia nikajua ni kweli ako Uganda. Kuna kasini yake najua. Tulipatana nikamuuliza fulani ako wapi. Akaniambia tayari alimwambia ako Uganda. Nikamwambia sawa. Kuna time nilikuwa kwa nyumba last month. Nilikuwa hata sijakula kitu. Sijafanya chochote. Nyumba hakuna sabuni, hakuna maji. Nikamuitisha pesa wiki 2. Baada ya wiki 2 aliniwekea 100. Baada ya wiki 2 aliniwekea 100. 1100 ama shilingi 100? Shilingi 100. Fanya aliniwekea 100. Hata nilinunua bundles tu. Mimi nikaendelea sasa ndio nilianza kuamka nitafuta kazi. Kazi sipati. Nimekuwa na changamoto mingi sana za kupata kazi. Kwa nini? Sasa hali yangu ya kukosa kazi, kuna mahali niliibiwa. Wakabeba pombe, wakapepa pesa. Na mimi ndio nilienda kuripoti mwenyewe wa kuripoti. Niliripoti juu na sasikia watu wako mahali fulani nisaidike kupata ile pesa walienda nazo. Sasa nikiuliza kazi mtu ananiambia unakuja kuuliza kazi na nilisikia unawekewa pombe ndawa unalala, watu wanabeba pombe ya mwenyewe, ukilala tu anaenda. Hiyo ni changamoto moja yangu kukosa kazi. Changamoto ile ingine ni ya mwili yangu. Fenye sasa nilikuja nikaambukizwa, nikajikataa, nikarudia ndawa, nikakaa vidonda. Hiyo ni changamoto ingine nimekosa kazi kabisa. Yaani fenye niko na vidonda unaona mtu ananiinginoa tu. Anakukataa. Ananikataa. Juu sikuwa najua anainginoa kwa nini. Lakini kuna mmoja alinjitokezea. Akaniambia venye ulikuja ukafanya kazi hapa siku moja. Kuna mara nilifanya kazi siku moja. Mwenyewe akanisimamisha. Akaniambia nataka kufunga. Alinipigia simu akaniambia customer walikukataa. Nikamuuliza kwa nini? Wanasema uko na vidonda na wanasikia tu hawajisikii ukiwauzia. Nikamuuliza kwani mimi pombe naingia ndani? Si pombe wanakunywa. Akasema wamenikataa. Sasa hivyo ndivyo maisha imekuwa. Imekuwa ngumu juu ya maisha ya kupoteza hiyo dini ya wenyewe, kuimbiwa na mwili yangu. Ilifika pahali ukajikubali? Sasa nimejikubali. Juu nimeona nisipojikubali mimi ndio naumia. Na nikijikubali nitakaa nilea watoto wangu. Kutafika mahali maybe nipate kazi yangu ama mtu anikubali aniajiri nilea watoto wangu. Ni kazi gani ambayo unaweza fanya? Mimi kazi yote naweza fanya. Bora sio mochali, lakini kazi ya hoteli, kila kitu bora mtu anikubali. Na siangalie mwili yangu, na siangalie nini, niko sawa. Hapo awali umetuambia kwamba hiyo mama alikuwa amekwambia ujikinge, usipate kitu kama hii ugonjwa. Ulimweleza hali yako sasa? Before nimueleze, mimi sijui alijuaje. Nilikuja nikapata anajua. Juu kuna ile story tu nasikianga kijijini, mamako alituambia uko hivi na hivi. Nikakuja nikafuatilia, nikajua mamangu anatoanga siri zangu. Juu alinichukia wakati aliona juu kuna wakati nilikuja nikajua ananisengenya kuhusu hiyo ugonjwa. Sasa hii tu ndio nimejitoa wakajua. Walikuwa tu wananiona hali yangu, sijaiwaambia hivi na hivi. Sijawahi. Sasa unasema yeye alikuchukia? Juu sasa nikikwambia sijui nimeenda nyumbani lini huwezi amini. Ilikuwa lini? Nikienda nyumbani niko na karibu miaka 2 hivi. Nikienda nyumbani unaona afurahi.
Na mnazungumza kwa simu? Kwa simu, kama ni kitu natuma, na school fees natuma, na mimi naishi tu hivyo. Mimi naona nimechukiwa na kila mtu. Lakini wewe haujajichukia? Mimi sijajichukia. Imebidi nijipende. Juu nikijichukia itafika ile hali sasa ya kujiua. Turudi nyuma kidogo. Ulisema kwa simu ya bwanako ulipata information kuhusu wewe na kuhusu msichana mwingine tofauti ya about wawili mbele yangu. Wawili mbele yako? Mimi ndio nilikuwa watatu. The same context kwamba anaambia mtu wa chemist nitakuja na huyu, mtu fulani tofauti nitakuja na huyu, nitakuja na huyu. Results ziko. Alikuwa anamwambia hata venye amevaa. Kuna mmoja amemwambia hajashuka, amechana nywele, na ukituona jifanya hata unijui, tunasalimiana kama watu hatujuani. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya bwanako? Hiyo ndio ilikuwa tabia, na ndio sasa ilifanya nijue kabisa hao watu walifanya kunini, kuongea nipeleke hapo nipimo huyu aniambukize. Yeye akitaka mtu fulani alikuwa na pesa. Anakupea pesa mingi sana. Na juu uko na shida na maybe anakuambia nataka mtu na wewe unataka mtu, unakumbali. Unajipata umeingia ndabu. Umeambukizwa na umeingia kwa mahusiano. Na bibi yake sasa ulisema anakujua ama alikujua? Alishanitusi kwa simu. Na huyo akaniambia nisimtusi. Mimi sijai mtusi. Ndio alikuwa ananitusi. Mara huyo anakuja ananiambia bibi yake usiku alimuulizia hii na hii. Mimi sikuwa nafuatilia mambo ya bibi yake. Ndio alikuwa ananiletea amesema hii kunihusu. Na yule rafiki yako? Before sasa hii kazi ikuje kukua wazi, kuna mwanamke alikuja akaniambia siku ile sitakuwa kazi. Anaweza nionyesha kazi. Alikuwa mwanamke mkubwa hivi, rafiki yangu. Akienda akikuja na nipata kwa hiyo kazi. Siku moja nikapelekwa seli, juu ile pesa ilipotea. Kutoka nikiwa seli nilimpigia, juu nilikuwa na simu. Nikamwambia nilishikwa niko ndani juu ile pesa. Akaniambia usijali, kitoka niambie. Fenye nilitoka nilimpigia simu. Nikamwambia nilitoka. Akaniambia nitakuonyesha kazi. Alikuwa anafanya wanachukua kahaya, wako watu karibu 3. Wakifika mwisho walikuwa anafika 5. Ile kazi aliniintroduce tufanye haikunifurahisha. Juu mimi sijaumbwa hivyo. Nilipata huyo mwanamke ni mwizi. Ni wale watu wanaenda Nairobi, wanajifanya wanatafuta mahali fulani kwa daktari fulani. Huyu ako kwa gari anashuka, anakuja na kuongelesha. Sasa huyu anaanza kukuambia mimi najua kwa hiyo daktari. Wewe hujui kama watu wanajuana. Hapo ndio utaambiwa ndio simame pale uombewe. Huyu kwa kwanza anaenda. Wewe ukienda kuombewa juu kama wanajuana, unapata wameenda na handbag yako na pesa yako. Mimi nilienda raundi moja, juu tulikuwa mbali na siku na fare. Nikasema ile siku nitafika mahali naishi. Nitawaambia wache nishuke, ni change manguo na nikifika kwa nyumba sitatoka tena. Sasa hivyo ndio kulienda. Mwanamke fanya nilijua nakimbia na pesa za watu, nisikie hiyo kitu imeniuma sana. Njoo hata kama ni ya mgonjwa achagui, anaenda nayo. Hata kama unapeleka school fees. Kwanza wakati wa school fees ndio wanapenda. Ndio watu wa kupeleka pesa. Wanaenda na pesa sawa. Mimi nikasikia sijaumbo hivyo. Hiyo ya kuimba. Heri nikose kazi, nikae kwa nyumba, lakini sitaimba. Hii ndio unasema unajikuna mpaka unatokea. Hali yangu iko hivyo sasa. Na kujikuna kuna. Hivi unaona. Na hii yote si kwa hiari yako. Au ulikuwa unaingia kwa ndoa? Nilikuwa sawa. Hii sasa ni mambo napitia juu hii ugonjwa. Una message kwa huyu aliyekuwa bwanako? Yenye naweza mwambia akipatana na hii message juu najua ataiona, asiwe anafanyia watu hivyo. Kuharibia mtu maisha yake amemmaliza kabisa. Juu mimi amenimaliza nikiwa hai. Ako na sisters, hata yeye amezaa wasichana. Anjiweke kwa hiyo kiatu. Apate mtu mwingine amefanyiwa hivyo. Atafili aje. Akuwe na ile roho ya utu. Hiyo ni yake. Huyu mtu wa chemist ambaye walikuwa wanashirikiana kufanya hiyo maneno, utamwambiaje? Hiyo kwanza nilimsamea. Na ajue tu kuna siku hii kitu atalipia. Juu mbele nimeona wale watu walikuwa mbele ya bwanangu, fenye walikuwa na chati wanajuana, ni kitu wanajuana.
hata sisi kuna wengine wameshawafanyia hivyo. Usiharibie watu maisha yao. Huyu wa chemist ulimsamehe. Bwanako umemsamehe? Kabisa. Umewasamehe wote? Hauna kitu kwa roho? Hapana, sina. Tangu nijikubali niliwasamea. Kwanza niliwasemea ndio nijikubali. Haya. Mtu ambaye angetaka kutembea na wewe safari ambayo unatembea. Kabla tuende kwa watu, kuna organizations zinasaidia watu ambao wako na ugonjwa wa ukimwi. Umejoin nini organization? Kwanza nilienda fairo kwa Kwitu FM. Kuna daktari alisema amejitolea kunisaidia niwe naenda clinics zao. Sijui Saambo. Sijui muona akitokelezea, but niliambiwa hako. Mimi nikiona mtu anaweza nisaidia kwa hii hali, nisaidike na madawa, naweza furahia sana. Okay. Na mtu ambaye angetaka kukushika mkono mtembee hii safari na wewe, ambao haukujitakia, ulikuwa tu ndoto yako ama matamanio yako, yani ile ilikuwa kwa roho, ni ukue kwa ndoa. Nikue kwa ndoa, nilee watoto wangu, maisha yangu ikuwe sawa. Alafu ukajipata katika hii hali. Ungetaka mtu akupatie usaidizi wa aina gani? Mimi usaidizi nataka mara mbili. Venye umesikia nikisema hapo awali, niko na deni ya wenyewe. Na saa hii siko kazi. Saa hii nikipelekwa ndani, hata sijiwezi. Na sikumbaliki kazini. Nataka mtu anisaidie tu kulipa deni ya wenyewe. Ile ingine tu nipate matibabu. Watoto wako wako wapi? Wako nyumbani, wote wako secondary. Niko na form 3 na form 2. Na mimi ndio na wanategemea tu. Sasa hivi sasa hakuna kazi ambayo unafanya? Siko kazi. Unaweza fanya biashara? Sana. Gani? Ile biashara nasikia kwa roho yangu, venye nimekataliwa, sitaki kitu inahusiana na kitu ya kukula. Mtu anasikia vibaya nikimshikia. Nikipata biashara hiusikani na kitu ya kukula, naweza furahia. Haya. Wakati ulipokuwa unaingia kwa hiyo ndoa, ulikuwa na idea ama ndoto kwamba utajipata pahali ulipo siku ya leo? Sikuwa na hiyo. Mimi nilikuwa mambo yangu najua tu itakuwa sawa. Nitakaa maisha mazuri. Nilikuwa natarajia hata nikipata mtu, nitapata mtu mzuri hata niharibia maisha yangu. Lilian, mshawahi keti mkajadiliana akakueleza alipata kwa njia gani, na kama vile anavyoenda akisambaza ni revenge anafanya? Atakangi kusikia hiyo story. Kwanza anaweza kupigia simu akwambie, ukijua utakuja kuniuliza yale mambo, niambie tu nisikuje. Juu mimi nilikuwa nimemzoea, atakangi hivyo. Atakangi kunguziwa. Umesema uliwasamehe. Sababu kubwa ya kuwasamehea ni gani? Juu wakati nilijipata niko hivyo, niliona venye naendelea kufuatana na wao, nitaendelea kuwa na kidonda kwa roho. Nikiwasamea hata mimi nitahili na nitaweza njielekeza na mambo yangu. Peana nambari yako ya simu ili mtu aweze kuwasiliana na wewe, mjue vile mtakavyotembea hiyo safari yako. Namba yangu ya simu ni 01 10 52 53 48. Irudie. 01 10 52 53 48. Jina ni Lilian Mbinya. Lilian Mbinya. Asante sana Lilian kwa ukakamavu wa kushare hiyo story yako na sisi, na vile vile kutrust hii platform ya Tuko. Ukaweza kuelezea watazamaji yale ambayo umepitia kwa mikono ya bwanako ambaye haukutarajia. Kweli. And we wish you the very best and we wish you health, good health. Asante. Yes. Tuko family, that is the story and life history of a troubled marriage of one Lilian Mbinya Mutua. She got into it with hope of love, care and health. Unfortunately, she had to call it quits after getting infected, and as she says, by someone who knew what he was doing, even mocking her. My name is Kimweri Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. Until next time, bye-bye.